Aya, asante sana. Tusalimiane wote. Mairo rogino robo ogin. Amaro osogi, e minister yang, soi pantuya, makofi, tangala gene agayo glomon. Letu ni kusema, mawaziri, waheshimiwa, tumeshukuru sana vile mumekuja, na asanteni kwa kusupport kazi yetu, kazi ya foundation ambayo itasaidia wasichana wetu. Nasema Mungu awabariki, wacha tuwa support, hiyo ndio inatakikana. Ane meneja, amada redubokin ana foundation, veedu mindo yang aisumada, nedu mnanapokin, merama yanandayanga yule, ngashule.